Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza sasa hivi. Mimi ni Bishop Peter Eli Jacob Suman katika kanisa la HCC hapa Nambala, Arusha, Tanzania. Leo ni siku njema, ni asubuhi ya Jumapili, na ningependa kwamba niweze kushare pamoja na wewe neno la Mungu angalau kidogo. Inawezekana unajiandaa kwenda kanisani, maybe hujaenda kanisani, una utaratibu wa kwenda kanisani, lakini kwa vyovyote nina neno asubuhi ya leo ambalo Bwana ametia ndani ya moyo wangu niweze kuzungumza, niweze kushare pamoja na wewe popote ulipo, wherever you are. Ninasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yeremia, Yeremia mlango wa kwanza. Nitaangalia katika mstari mmoja tu. Yeah, short. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Sura 12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana analiangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Hebu kabla sijaendelea niombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako na kubariki na kutukuza kwa ajili ya maneno haya au neno hili ambalo ninaweza kushiriki pamoja na msikilizaji na mtazamaji wangu saa hii. Katika jina la Yesu natamka neema yako Bwana iwe juu yangu, iwe juu yake, katika jina la Yesu Kristo nazaji hai. Amen. Tunaona maandiko matakatifu kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia. Nabii maana yake ni sauti ya Mungu, ni kinywa cha Mungu, ni mwonaji, ni mtu ambaye anasema yale ambayo Mungu anasema au anasikia kutoka Mungu, si kwa maneno yake wala mawazo yake wala ya kwake mwenyewe, lakini anamwakilisha Mungu. Ni the same na mimi ninaposimama hapa kuwakilisha ujumbe wa Mungu, maana Biblia inasema aliye na ushuhuda wa Kristo, hiyo ni roho ya unabii. Sasa kile nataka kushia nawe kutoka kwa huyu nabii hapa ni ili neno tu ambalo Mungu amezungumza au amesema naye, kwamba Mungu alimuuliza Yeremia swali, akamuuliza waona nini? Waona nini? Yeremia akaeleza kile alichokuwa anakiona, kwa sababu there is a vision there. Kuna kitu ambacho tayari amekiona. Mungu anamuuliza unaona nini? Unaona nini? Maana yake kuna picha anaiona. Ni sana hapa ninaona ingachifu hapa. Na mtu akaniuliza unaona nini? Nitamwambia naona ingachifu, ingachifu. Yes. Kwa sababu hicho ndicho kile ambacho naona. Kwa hiyo katika mazingira yale tayari kuna vision ambayo tayari Yeremia alikuwa nayo, anaiona. Na vivyo hivyo kile unachokiona hicho ndicho unacho, ndicho utakachokuwa nacho, ndicho kitakacho fanya kazi katika. Sasa lakini jambo zuri ni kwamba Yeremia aliona vema, kwa sababu aliona sawa sawa na neno la Mungu. Kile ambacho aliona ilikuwa ni the vision of God, ni maono au mafunuo au kitu ambacho Mungu amemwonyesha. Yaani maana yake ni kwamba inawezekana kuna taarifa mbalimbali nyingi za aina mbalimbali, lakini taarifa ambayo alikuwa ameimata, ameishikilia kwenye ufahamu wake, kwenye muono wake, au kwenye kuona kwake, au ameiweka kwenye mtazamo. Ndio maana Mungu anamuuliza waona nini. Maybe inawezekana kulikuwa na vitu vingine vinapita vile vinajidhihirisha kwa namna moja nyingine, lakini Mungu anamuuliza kwa maana kwamba una focus na kitu gani, kipi ambacho umekitilia maana, kama vile maandiko yanavyozungumza kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni maana yake kile unachokiona au kile mtu anachoweza kukiona, hicho ndicho halisi, yani ndicho kitakachokuwa. Sasa Mungu anaangalia neno lake, alidhibitisha au alitimiza. Kwa hiyo ikiwa mtu anaona sawa sawa na la Mungu, analiona neno la Mungu, anaona kile Mungu anachoona au kile Mungu alichokisema, anakiona, anakifanya kuhalisia, anakiona katika maisha yake kwamba ndicho kitakachotimia, ndicho kitakachofanyika, ndicho kitakachokuwa, basi Mungu atalitimiza hilo liwe sahihi. Maana yake aonavyo mtu nafsini wake ndivyo alivyo, kwamba unaona, ni unaona negative au positive, unaona kwa usahihi sawa sana la Mungu au unaona kinyume. Maana hapa anamwambia, angalia mstari wa 12, anasema ndipo Bwana akaniambia, ni umeona vyema, maana aliangalia neno langu lipate kulitimiza.
aha, ameona vema. Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake. Mungu akuangalia wewe kama au mimi kama mimi. Anaangalia neno lake ambalo liko ndani yangu, neno niloliamini. Neno la injili, habari njema, neno la wokovu, neno la msamaha, neno la Mungu ambalo ni Mungu mwenyewe, neno ambalo linatenda miujiza, neno ambalo linabadilisha, neno la imani ambalo naona kitu cha kimungu hata kama mazingira na vitu vinavyoonekana ni vitu vibaya, ni vitu vya uharibifu, ni vitu vya kukatisha tamaa, ni vitu vya kurudisha nyuma, ni vitu vya kuvunja moyo. Lakini no, ninaona sawasawa na la Mungu. Sababu Yeremia anasungumza mlango wa 29:11, anasema kwamba najua mawazo ninayowazia ninyi, anasema Bwana, ni mawazo mema ya amani, kuwapa matumaini siku zenu za mwisho. Haijalishi kwamba saa hiyo uko katika situation namna gani. No. Anasema najua mawazo ninayowazia. Sasa wewe unajenga imani yako katika nini? Ni katika mazingira yanayoonekana ya nje au katika mono wa kindani wa moyo wa imani kwamba oh, katika neno la Mungu, imani katika neno la Mungu, Mungu ana mawazo mema anayoniwazia every day, kila itwapo leo, kila siku. Tena nasema kwamba rema na neema zake ni mpya kila siku, kila siku, kila wakati. Mungu ana mawazo mema, ana mawazo mapya, ana mtazamo mpya kukusaidia bila kujali situation. Mazingira yasiseme, neno liseme. Usione mazingira ukayasemea ukajibu kwamba unaona nini, naona hali ngumu imesha, naona mwaka huu ni mwaka ukame, naona mwaka huu ni mwaka ukame, naona kutokana na sijaona sijavuna au nimelima havijatoka au basi ninaona kwamba nitakula na kushiba, bila sema hivi kwamba haya watu ulimwengu na watu wa dunia wasimamini wataona njaa, lakini sisi watumishi wa Mungu tutakula na kunywa na kushiba. Wow, sasa hiyo ndio ninaona na nasimamia hapo. Kumbuka yule akida wakati Elisha alipomwambia wakati falme alipoambiwa na Elisha falme wa Israel kwamba mnamo kesho majira kama haya kitakuwepo chakula cha kutosha. Yule akida akasema no, hata kama mbingu zingefunguka, no, huo muujiza hiyo haiwezi kutokea. Hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, hiyo haiwezi kutokea. Akaambiwa sasa, kwa sababu jamini itakuwa hivyo kwako, kwamba hutapata hicho chakula, hutakula. Huo muujiza utatokea kwa wale walioamini na kwa wale waliokubali. Wewe utaona kwa macho tu ili ushuhudie kama Mungu anafanya, lakini hautakula, maana umeona kwamba hakuna chakula. Unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa wewe utakufa kama vile watu wangekufa kwa njaa bila chakula, wewe utakufa. Maana yake ni kama vile kwamba utakufa kwa njaa, maana hutakula chakula. Japo akufa kwa njaa, watu walimkanyaga na akafa pale pale, neno likatimia. Kwa neno la Mungu lina nguvu sana. Amini neno la Mungu katika maisha yako, litakubadilisha, litatokea. Utatokea upande wa pili, utapata njia, utapata mwono, utapata uzima, utapata baraka. Usidanganywe na mazingira. Iko nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya hai. Tunaokolewa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Tunahamishwa kutoka eneo lingine kwenda eneo lingine. Lazima uhakikishe kwamba siku zote una mtazamo chanya sawa sawa na neno la Mungu. Unaamini taarifa ya kimungu. Neno la Mungu linasema, naweza mambo yote katika nchi yangu, naweza hata katika maisha haya, naweza kutoka katika haya maisha, naweza kusurvive, naweza kuvuka hata katika hii elimu, japo sielewelewi, hali ngumu, changamoto naona maruwerue au hali inakuaje, ninaweza kufaulu, ninaweza kuvuka kwenda kidato kingine, naweza kufaulu kwenda darasa lingine, darasa form 1 la bloko la 7, naweza kwenda form 4, naweza kwenda kuvuka form 2 kwenda 3, naweza kuvuka 5-4 kwenda 5-6, naweza kutoka pale kwenda chuo kikuu, naweza mambo yote, everything that is good, which is good, everything which is good, mambo yote yaliyo mema, naweza kushinda majaribu, naweza kuwa na ndoa bora, naweza kuwa na mke bora, naweza kuwa na mume bora, naweza kuwa na watoto bora, naweza una uzao ujao na mtoto, naweza kupata mtoto, naweza kupata ujauzito katika jina, katika yeye nitie nguvu, na mimi niseme upokee kila ambacho unaona ndani ya moyo wako sasa kutokana neno hili, haya machache tu, kwamba unaona inawezekana, pokea na iwe kwako, na iwe kwako, na iwe kwako katika jina la Yesu, iwe kwako katika jina la Yesu. Pale umekwama katika jina la Yesu, utoke, nina neno la Mungu la kukufungua na mamlaka ya kufungua, funguka, utoke. Unateswa na nguvu za giza, unateswa na hali za kuchosha, za kukata tamaa, umevunjika
umevunjika moyo, umerudi nyuma, inuka tena usonge mbele katika jina la Yesu. Iko neema ya Mungu ya kukuvusha, iko nguvu ya Mungu ya kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia inuka kwa imani, imani yako inuke sasa, ukaone mkono wa Bwana, ona vitu vya kimungu vilivyofanyika ndani yako. Hilo giza unaloona, ona hilo pishe likae mbali, likupishe likae mbali na katika jina la Yesu wa Nazareti. Hai, pokea muujiza, pokea uponyaji, funguka uwe mzima. Mapepo yote na nguvu za giza zinazokutesa popote ulipo, unapotazama, unaponisikiliza, unapotazama na kunisikiliza, hai, funguka katika jina la Yesu, pokea muujiza huo, uvimbe ukaachie, huo ugonjwa ukaachie, kwenye koo funguke, kwenye tumbo, kwenye kifua, popote kichwa kinachouma funguka katika jina la Yesu. Hali inayokusumbua kazini, umefikia mahali sasa pa kufutwa kazi au tayari umefutwa kazi na kurudisha kazini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, umefilisika kimtaji na kurujia mtaji wako katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, afungue mlango popote kwa yote, umpate mtaji uendelee na kazi. Oh, hauzi kwenye biashara yako, uuze kuanzia sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Haya, chochote kinachozuia, kinachokwamisha biashara yako, kinachokwamisha uchumi wako, chuma ulete, na biashara na chochote kilicho kinyume kikuachie katika jina la Yesu. Na kufungua na kufungua na kufungua, uwe huru na uone neema ya Mungu. Ujapata mtoto, pokea mtoto. Hiyo tumbo la uzazi lifunguke katika jina la Yesu, hicho kiuno kifunguke kwa mwanamke katika jina la Yesu Kristo na sasa hai, na upate watoto, hata wale wanahitaji hata mapacha upate katika jina la Yesu. Hilo pepo lilo kamata kizazi liachie katika jina la Yesu. Elimu fahamu yako imekuwa mzito, ufunguka uwe mepesi katika jina la Yesu. Kwa ina amani, pokea amani katika jina la Yesu. Kila kitu ambacho kimekaa vibaya, natamka uzima, uwe na amani, upone, upone katika jina la Yesu Kristo. Naamini kwamba yote tumeomba imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako katika jina la Yesu. Zaidi ukihitaji maombi, wasiliana nami kwa simu namba ambayo iko hapo, basi utafanya maombi zaidi na Mungu atakubariki.